Kipindi cha Zora kimekuwa na maudhui mengi. Moja yao ikiwa ni ile maudhui ya mapenzi. Mapenzi yamesababisha wengi kupigana na hata wengine wakauawa katika kipindi hiki cha Zora. Kwenye season finale, kunao wale wapenzi ambao watakuja kufunga ndoa na wataishi pamoja. Kwanza ni Talia na Kwame. Baada ya Alma kufa kwa mikono ya Kwame, pacha wake alirudi kufanya revenge. Huyu ni Talia sasa. Lakini katika revenge, Kwame akampenda Talia. Talia naye akampenda Madiba. Talia hajikuwa ikiwa Kwame anampenda. Baada ya Talia kuona Madiba hampendi, Talia ataamua kumpenda Kwame na atamreplace Alma kwa maisha ya Kwame. Talia na Kwame huenda wakafunga ndoa na kuishi pamoja. Tunao Madiba na Zora. Hawa ni wahusika wakuu ambao walipendana lakini hawajai kupata muda ya kuwa pamoja wakiwa na furaha. Maisha yao tangu wapendane yamekuwa hivi hivi tu. Kiasi kwamba babake Madiba akafa na si yeye alikuwa target bali ni mzee Simba. Kumbuka wakati Ufela alitaka kumuua mzee Simba. Madiba na Zora wanafaa kupigania penzi lao, lakini kwa muda huu hawana uwezo. Fela amekuwa tisho, na pia pande ingine, Zalena na msukuma Madiba amuoe Nana. Madiba na Zora lazima watapata suluhisho, na watakuja kuwa pamoja. Watamshinda Fela na pia Nana atashindwa kabisa kuwa pamoja na Madiba, kwa sababu wakati huu Madiba atakuwa kabisa kabisa anampenda Zora. Baada ya hizi shida zote, Zora na Madiba watakuja kuwa pamoja. Watafunga ndoa na watawalea watoto wao pamoja kama baba na mama, mume na mke wake. Baadaye wataishi kwa furaha. Ni hayo tu kwa sasa. Asanti kwa kutazama. Kumbuka kulike na kusubscribe. Msimulizi nimekuwa George Kiplagat. Na hii ni Fanto Entertainment.